karibu katika kipindi cha yesu yuhai hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na mungu na kuikuza imani yako tunaendelea na maombi yetu ambayo tumeanza siku ya jana maombi ya familia na katika mtililiko wa maombi haya ni vyema kila siku asubuhi tukawa tunatafakari lile wazo la siku jana hatukufanya hivyo lakini leo tumepata nafasi kwa hiyo kwa dakika hizi za kawaida za mafundisho yetu tutatafakari wazo la siku popote ulipo uh, kama hujapata muongozo wa maombi ya familia ambayo ni maombi ya ambayo mo kwa namna ya na mwezi wa sana unaweza kupitia zetu kwa yale machache ambayo watu wanatuandikia kama mrejesho huwa tunayaweka hapo yanaweza kukutia moyo yanaweza kukufundisha jambo fulani maana mengine ni yanakuwa ni maswali na sisi tunaandika majibu na watu wengi wamejitoa kuomba kwa hiyo ni na wewe upate nafasi ya kufunga na kuomba kwa siku hizi thelathini ili mungu aweze kusaidia kama kuna changamoto yoyote ya kiafya ambayo inahitaji ushauri wa daktari tuna kushauri uombe kwanza ushauri kwa daktari ili ujue kama dawa unazotumia zinaweza ku uh, uwezo wako wa kukaa bila chakula kwa muda wa saa kumi na mbili ili usije ukaharibu utaratibu wa matibabu la ni muhimu sana kufuata ushauri wa kidaktari lakini kama una nguvu ya kufunga hauna dozi hauna ugonjwa uh, usije ukaegemea mahali pa uvivu tu wa kawaida uh, wa kuona kwamba unazidiwa nguvu lakini fanya bidii wengine hawakuwahi kufunga kuanza kufunga weza kuanza kuacha mlo mmoja mmoja baada ya siku tano sita utajikuta unaweza kukaa masaa kumi na mbili bila kula wote tumeanza hivyo taratibu na baadaye unaweza vizuri sasa aya yetu ya siku ya leo na maombi yetu ya siku ya leo tunaelekeza kumwomba mungu nyumba zetu zisimame na ukisoma injili ya matayo sura ile ya kumi na mbili aya ishirini na tano ndiyo aya yetu ya siku anasema basi yesu akijua mawazo yao akawaambia kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama kwa hiyo anatuelekeza vizuri hapa anatuonyesha wazi ya kwamba ufalme wowote ambao utafitinika juu ya nafsi yake hautaweza kusimama lakini na nyumba pia ambayo kimsingi nyumba ndiyo familia yenyewe ikiwa kuna fitina kati ya mme na mke ikiwa kuna fitina kati ya baba na, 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 na mama ikiwa kuna fitina kati ya, ya watoto na wazazi wao ikiwa kuna fitina kati ya kaka na kaka ukaka na dada uh, hiyo nyumba haiwezi kusimama kwa sababu huyu atataka kujenga hili na huyu atataka kujenga hili na utajikuta mambo yanaanguka haya wezi kusimama kwa kiwango ambacho mnahitaji. Sasa tunapoendelea neno hili, nipe dakika chache niombe pamoja nawe. Bwana Yesu ninakutukuza mnahitajis unapoendelea kulitafake ni mwema. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anafunga na kuomba katika siku hizi 30 na leo ni siku ya pili neema iwe pamoja naye. katika siku hiya leo tunatafuta kuona neema yako inatuinua tusimame tena tusimame kiroho tusimame kiuchumi tusimame ki mahusiano katikafamiliaikaiyte za namna mbalimbali ili nyumba isisimame nasi leo bwana utuongoze umwongoze na ndugu huyu kwa neema yako anapoomba aombe kwa bidii aombe kwa imani Ililolote ili lolote lile ambalo shetani analipanda kuangusha ukuaji wao wa kiroho kuangusha mahusiano yao mema katika familia na kuangusha uchumi wao asifanikiwe kwa jina na kwa damu ya yesu kristo mwana wa mungu aliye hai ndugu yangu kama ambavyo nimekusomea na kukuwekea utangulizi kidogo wa neno hili kwamba kukiwa fitina katika nyumba zetu hatutaweza kusimama yaani tukifitiniana sisi wenyewe huyu anataka kufanya hili huyu anavuta kule hivi huyu anafanya hivi huyu anavuta hivi niliwahi kufahamu familia moja ambayo mama anafanya bidii sana katika kazi anajitoa sana sana anafanya kazi kwa kujitoa mno anaingia shambani analima bandani ana mifugo huku ng'ombe huku kuku huku bata sto ya mahindi na chakula cha kutosha na mashamba ya mpunga anaangaika huku na kule kuhakikisha ya kwamba kazi yake inakuwa njema inapendeza kwa hiyo matokeo yake sasa mume wake anakaa anamfitini yeye akiweka mahindi stoe mume anakuja anauza gunia mbili anaenda kulewa pombe nyumba kama hii inabidii lakini kusimama itakuwa ni shida kuna haja ya sisi wote kuwa patana Kwa kwahiyo maombi ya siku ya leo yanakuelekeza kuombea hali kama hizo ili mwenzako naye awe na mapatano sawasawa sawa na wewe kusiwe na mwingine anafanya vizuri na mwingine anafanya fitina kuharibu uzuri ambao umefanyika na, na wakati mwingine hata kwenye biashara unajitahidi kujenga hili ndugu yako fulani anakuja anachomekea kitu hapo ili tu wewe ya kwako hiaribike. wengine wanakwenda mpaka kwenye wagiza, kwa waganga, ili kuhakikisha wana tengeneza tu fiti na fulani kuharibu yale mambo yanayosimama lakini maombi ya siku ya leo yatakukinga na mambo hayo yote yatakuondolea mambo hayo yote kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba ili mungu akusaidie na neema yake iwe juu yako na mimi kwa dakika hizi chache nitatamani nikuombee ili neema ya mungu isimame pamoja nawe na tuombe bwana yesu ninakutukuza ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kujifunza neno hili ni wewe unayanena maneno haya ulipowasikiliza mafarisayo walipozungumza kwa habari ya ufalme wako na kukuhusisha na vile ambavyo ulikuwa unatoa pepo na ufalme wa giza mungu wewe mwenyewe kwa uwezo wako ukasema ya kwamba nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haiwezi kusimama kwa hiyo ufalme wako ulisimama kwa sababu hakukuwa na fitina ndani ya uo ufalme matendo makuu yalionekana kwa sababu hakukuwa na fitina katika huo falme tuna mambo yanaendelea kwenye nyumba zetu e bwana tunaomba neema yako ipite juu ya msikilizaji huyu mambo yoyote yanayofanyika kwa siri ili kumfitinisha yeye na wewe anatendewa mambo kwa siri na shetani anatendewa mambo kwa akili na shetani kama vile ilivyokuwa kwa hawa shetani alitengeneza fitina ambayo ilikuja kuharibu uhusiano wa hawa na adamu pamoja na wewe kwa jina la yesu mwana wa mungu aliye hai yakiweko mambo yoyote ya namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho juu ya ndugu huyo anayetusikiliza kwa jina la yesu kristo mwana wa mungu aliye ai ninayavunja na kuyaharibu hayatatenda kazi hata angushwa uhusiano wake kati yake yeye na wewe kwa jina la yesu mwana wa mungu aliye hai mambo yoyote yanayokuja kuharibu e bwana upendo wake kwako upendo wake kwako tunayavunja na kuyaangusha kwa jina la yesu mwana wa mungu aliye hai tunaachiria neema yako bwana wa majeshi tunaachiria wingu lako e bwana katika jina la yesu mahusiano yake na wewe e bwana yakaimarishwe imani yake kwako ikakue kwa jina la yesu popote pale ambapo shetani anajipenyeza kwa siri sana ili kuharibu hiyo imani ili kuharibu ue usafi na utakatifu mbele zako kwa jina la yesu kristo mwana wa mungu aliye hai tunamwondoa na kumtawanya kwa jina la yesu kwa damu ya yesu kristo mwana wa mungu aliye hai asante bwana kwa habari ya maisha yake kama ni ndoa kama ni watoto anao kama ni wazazi anao popote ambapo shetani anajipenyeza ili ndoa hiyo iharibike ili mahusiano ya wazazi wake yaharibike kwa kupenyeza vitu ambavyo vitatibua mahusiano kati ya yeye na wazazi wake kati ya yeye na watoto wake katika jina la yesu kristo mwana wa mungu aliye hai ninavunja hivyo viambaza ninavunja hiyo fitina isiwe na nguvu juu ya maisha yake isitende kazi kwenye maisha yake katika jina la yesu mwana wa mungu aliye hai kwa damu ya yesu kwa damu ya yesu kwa damu ya yesu neema ya kwako iwe juu yake neema ya kwako iwe juu yake ukamsaidia bwana kwa uwezo wako ukamsaidia bwana kwa nguvu ya kwako katika jina la yesu mwana wa mungu aliye hai kwa damu ya yesu kristo mwana wa mungu aliye hai popote pale asiangushwe mahusiano yake kati ya yeye na ndugu zake asiangushwe kwa fitina zozote uongo wowote unaopandwa uongo wowote unaopandwa mambo ya kusingizia mambo ya kusingizia ili pasiwe na mahusiano mema kati yake na ndugu zake kwa jina la yesu mwana wa mungu aliye hai ninayaangusha na kuyaharibu e bwana kwa kazi ambayo umempa biashara ambayo umempa e mungu ndio inaleta kipato kwenye familia ndio inayoleta mahitaji ya familia kwa jina la yesu mwana wa mungu aliye hai mambo yoyote ya fitina yanayotendwa kazini au kwenye biashara ili yasiipate faida ili kazi yake ionekane kuwa ni mbaya kwa jina la yesu mwana wa mungu aliye hai ninayafisha mambo hayo hayatakuwa na nguvu juu yake hayatakuwa na nguvu juu yake bali bwana neema ya kwako itatembea juu yake utampa e buwana bwana atakubalika mbele za wakuu wake atakubalika mbele za wateja wake atakubalika katika shughuli yanazofanya katika jina la yesu kristo mwana wa mungu aliye hai hata yakiwa mambo hayo yamefanywa kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu za giza hayatafanikiwa juu yake maana na mimi saa hii ninanena kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yake ya kwamba atafanikiwa kwa jina la yesu atafanikiwa kwa jina la yesu kwa damu ya yesu mwana wa mungu aliye hai amen basi ndugu yangu ni kutakia siku njema na siku ya baraka fanya bidii sana fanya bidii sana hakikisha ya kwamba unaomba pamoja na sisi na kama ujapata mwongozo wa maombi tafadhali tujulishe tuko tayari kukutumia kama una maombi ambayo unahitaji tuombe pamoja nawe basi tuandikie tu kwa njia ya message na tutaweka kwenye box letu la maombi na kukuombea ubarikiwe sana